Assalamu alaikum guys. Tunajua kwamba kuna mgogoro wa muda mrefu kati ya Israel na Palestine, na sasa hivi imekuwa imeshika nafasi kwenye mitandao ya kijamii. So, vifo vimekuwa vingi na matukio yamekuwa ni mengi. Lakini moja ya tukio ambalo limeshika nafasi kubwa ni hili. Huyu daktari yupo kwenye zamu ya kutibu watoto raia wa Palestine. Baada ya muda mchache ameitwa kwenda kufanya matibabu, anakutana na mwanawe aliyemzaa amefariki. Imagine, heartbreaking guys. Imagine hiyo situation, yani imagine. Kwa kweli ni moja ya tukio ambalo limegusa mioyo ya wengi. Mwanawe ndo huyo hapa, anaitwa Yusuf, ana miaka 6, amefariki kutokana na shambulio la Israel katika mji wa Gaza chini Palestine. Allah mrehemu, Allah mpe subra huyu mzee.